kuna dalili ya mvua lakini hakuna kitakachonyesha hapa. Amina. Lile jeshi la ndani liendelee kufukiza uvumba sawa sawa. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia yako kitabu kile cha Yohana. Kitabu kile cha Yohana. Ile sura ya 11. Sura ya 11. Kuanzia mstari wa kwanza. Nitakueleza habari njema tena jioni leo. Biblia inasema basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu. Usikimbie mvua wewe, uache wapigaji tu ndio wanyanyue vyombo vyao. Hii mvua hainyeshi. Alo, alo, alo. Baba, ninakutukuza kwa sababu hujawahi kujiaibisha. Yes. Asante kwa sababu ya jioni ya leo. Uko hapa. Uweza wako uko hapa. Nguvu zako ziko hapa. Na kuamini kwa sababu unaweza. Tazama Bwana, watu hawa wamekuja kwenye mkutano huu kwa ajili ya kusikia neno lako. Bwana, ikiwa haijatoka kwako, na inyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Na inyamazisha kimya kwa mamlaka ya Yesu. Na inyamazisha kimya. Reka parama saka. Roko pose katayana. Rika sekatari ya makoria. Raka pora basaka. Yesu. Shuka Bwana onekana. Rika pori ya ma. Rika sekata. Rika pori ya ko. Rika diendere pori ya saka. Raka tayana rababa. Roko pora mayane. Rika sekate rebo saka. Rika sekata. Pachina na Yesu. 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 You can't.